Thank you very much for that song. While we want to usher in Tente SDA Church Choir, I want to make this announcement. Wale ambao mumeketi, ninawasihi musisongeze viti. Don't move, don't adjust the distance ambayo imewekwa from one seat to another. Abami ndo mubasa kusikia virogo. Abantu bande banze kusikitayare virogo. Please don't move the seats. If the seats, the distance that has been done, imefanywa kulingana na masharti ya wizara ya afya. So musisongeze viti because we are keeping the social distance. So please do not disturb the seats. Just sit as it is, na ukiamuka uenda uiache vile iko. Na wasi musifanye hivyo. And number two, I hope every one of you is wearing his mask. Uwezi ruhusiwa uingie mkutano kama hauna mask. Uhakikishe kwamba your mask, please wear your mask. Toweza kuruhusiwa mask yao. Ikitambaa ikiwa wewe and wear it properly. Let it cover the nose and the mouth. Kwa wakati wowote utakapokuwa hapa, uhakikishe kwamba mask yako umeivalisha vizuri. Please kwa muje hapa mbele mtupatie wimbo mmoja. Nashukuru sana kwa sababu tumeendelea kuwa watulivu. Mbiamono asoko baba toeraru, na washukuru kwa kuwa watulivu. Ebu tuketi, na hata wale mnasungumusa, please let us keep silent so that we can move on with the songs as we wait for the next program. Kwaya ambayo sasa itamtukuza Mwenyezi Mungu ni kwaya ya Tente. Na hii ndio kwaya ambayo mzee, hii ni kanisa ambayo mzee alikuwa anashiriki. Na hii ni kwaya yake, mahali mzee alikuwa anashiriki akiwa nyumbani siku ya kanisa, siku ya sabato. Kwaya, ninawazii wale wote ambao mtapata nafasi ya kuimba, mtualifu mapema na mchukue CD zenu ama chombo chochote ambacho mnataka kutumia mapema, so that you don't spend a lot of time kujipanga. Felix utakuwa utakayefuata, mwimbaji atakayefuata anaitwa Felix. Tafadhali naye ujiandae, hawa watakapotoka utachukua ushukani. Na tunaendelea kupokea kwaya ambazo zimefika ili wamtukuze Mwenyezi Mungu tunapojipanga kuingia katika kipindi kinachofuata. Anapotunyemelea na kuchukua wapendwa wetu wa karibu, jambo huu ulikubali na tufanya kusononeka moyoni, machozi mengi kila tunapokumbuka mazuri yote waliotutendea. Ee Mungu, fariji wana wako. Adui kifo anapotunyemelea na kuchukua wapendwa wetu wa karibu, jambo gumu kulikubali na tufanya kusononeka moyoni, machozi mengi kila tunapokumbuka mazuri yote waliotutendea. Ee Mungu, fariji wana wako. Acheni enyi kulialia kama kafiri wasio na tumaini, machungu haya tunayopitia ni ya muda kidogo. Yesu arejea, hata angamiza kifo, na wote walolala kwa Bwana watafufuliwa. Acheni enyi kulialia kama kafiri wasio na tumaini, machungu haya tunayopitia ni ya muda kidogo. Yesu arejea, hata angamiza kifo, na wote walolala kwa Bwana watafufuliwa.
yupo toka sasa kama tumaini lake ameweka kwa Bwana. Siku ya kuja kwa Yesu atafufuliwa. Chagulia kifu lakini anayo heri anayekufa toka sasa kama tumaini lake ameweka kwa Bwana. Siku ya kuja kwa Yesu atafufuliwa. Acheni enyi kulialia kama kafiri wasio na tumaini. Machungu haya tunayopitia ni ya muda kidogo. Yesu arejea ataangamiza kifo na wote walolala kwa Bwana watafufuliwa. Acheni enyi kulialia kama kafiri wasio na tumaini. Machungu haya tunayopitia ni ya muda kidogo. Yesu arejea ataangamiza kifo na wote walolala kwa Bwana.
tukienda huko tutaleta mkusanyiko wa watu ambao hautajiki wakati huu. Kwa saa hii kutakuwa na speeches kidogo tu, na kuitwa hapa tafadhali dakika mbili tatu speeches kidogo, alafu tukimaliza basi tutasindikiza mwili uende kule Nyamira. Ningependa kumuita Senior Chief Kikenyi. Tafadhali 2 minutes. I know you are your chiefs, watu wa administration tunajua kukita hizo. Karibu. Asante kwa nafasi na kwa muda ambao utakuwa ni mfupi sana. Wacha nichukue nafasi hii kwa niaba ya watu wa Borabu, nikiwa mwenyekiti wa ile kikundi cha Borabu Elders Council, kuleta pole zetu kwa familia ya mpenda wetu Mheshimiwa Nyagarama, ambao tulikuwa tunapenda sana, ambao ametufanyia kazi nyingi. Wakati huu amekuwa ofisi kama gavana wetu wa Nyamira. Mama Naomi, watoto wa mzee Nyagarama, marafiki, jamii, tumeleta rambirambi zetu. Tunashukuru serikali yetu, mheshimiwa nimekuona hapa, kwa hii mipango ambao imepamba sana, na hii heshima ambao gavana wetu amepewa, ikiwa ni siku yake ya mwisho hapa duniani. Tumesema pole na tunasema familia, tafadhali Mungu awe mfariji wa kipekee. Asante Bwana Yesu. Asante sana, ametoa mwelekeo mwema kwa wale wataongea baada ya yeye. Kwa msai ningependa kumuita Korera wa mwenda zake ambaye anaitwa Patrick Ongwae. Karibu. Okay, tumsifu Yesu Kristu, milele milele amina. Pole sana, huyu ni Korera yangu. Mungu anaweza chukua yeye, amuweke peponi pema. Shujaa John Ubiero Nyagarama, asante sana, gavana ya kwetu hapa Nyamira. Haya, tulikuwa tumevunja itifaki kidogo, manake hapa kuna mwenyewe. Lakini hatujakosea, si ndio? Hapa kuna mwenyewe, kuna head teacher wa hii shule. Naomba pale alipo aje tafadhali. Nami wacha nichukue fursa hii. Kwanza, ingawa tuko katika hali ya majonzi, ni wasalimu hamjambo. Jisikie mko nyumbani, na tunapofumukana kutoka hapa, tunaomba kwamba faraja ambazo hasa kazi ambazo zimefanywa na mheshimiwa Honorable His Excellency John Ubiero Nyagarama, mkiangalia upande ule chumba so much. Also take this opportunity to condole the family, the bride, the sons and daughters, and the basi vile niliwaambia, sahi
mimi nilikuwa na heshima sana. Kwa kusema kweli, kangana kutafuta kura kwa governor in the whole of the county sio kitu ya mchezo. Mzee ambao tumepotesha au talasa siku ya leo ni mzee ambao kila mtu nyamira hii alikuwa na heshima. Mimi nataka kushukuru my colleagues, members of parliament, kwa ile kazi tumefanya, Nairobi. Kuhakikisha kwamba mzee ameletwa nyumbani, na kwa sababu vile DC amesema, kwa sababu ya mnajua ile wakati tuko na
kila matunda, asali na maziwa. Tomengeno wajani na marembe, tukiwa na Yesu tutaishi milele. Mji ule ni mzuri sana, pale tutaka na mwokozi, tukila matunda, asali na maziwa. Tomengeno wajani na marembe, tukiwa na Yesu tutaishi milele. Na tosowe pomocho muya, aleluya kansi tuamulire mejando. Toiruruke nechi mama, na totume muna chimori. Asifiwe Yesu kwa kutukomboa, huyu Yesu nomuya. Asifiwe Yesu kwa kutukomboa, huyu Yesu nomuya. Natosowe pomocho muya, aleluya kansi tuamulire mejando. Toiruruke nechi mama, na totume muna chimori. Asifiwe Yesu kwa kutukomboa, huyu Yesu nomuya. Asifiwe Yesu kwa kutukomboa, huyu Yesu nomuya. Enda mtaimba wimbo mwingine. Tafadhali ningependa kuwasihi ya kwamba viti vilivyo nyuma ya wale ambao ni wana cameras, behind the cameras, ni viti ambavyo vimetengwa kwa CEC members, chief officers, members of the public service board na members of the county assembly. Na hivi viti vya mbele hapa vimekuwa reserved and labeled. So please, whenever you take your seat, make sure you are sitting in the right place. Otherwise, itakuwa aibu ukiambiwa toka hapa uende kwingine. Wengine wote tujitafutie viti pale nyuma, because hivi karibuni hall yote itakuwa imejaa na hatutapata mahali ya kuketi. So please, ninawasihi tufuate haya maagizo na tufuate vile ambavyo tunaongozwa na maafisa ambao wamesimama kando kando yetu. Kamara nchetu ingu ere,
Nimetambua kwamba Bwana siwezi narudi kwako.
Amina. Amen. Mikutano ndogo ndogo inaendelea kwenye ukumbi. Tunakuomba wewe mwelezaji mwenzangu, mjulishe yeyote unayeona ameweka kikao kwenye ukumbi kwamba hayo tunaweza tukayafanya baadaye, ama kutuyafanya kwa vikao tofauti mbali na kikao hiki rasmi cha leo. Kwa hivyo tunaomba kwamba kwa unyenyekevu mkubwa, ile desturi yetu ya Nyamira County, sisi ni watu wa heshima, sisi ni watu wa karimu, this is a county of possibilities, tuwakaribishe wageni wetu kwa hiyo heshima. Wakubwa ambao wako katikati yetu tutawasalimia baadaye kwa njia ambazo tutazipenda sisi, lakini kwa sasa hivi wao pia ni waombolezaji, tupeane muda huo. Na wale ambao tunaongea kwenye ukumbi, tafadhali, kwa sababu tunapoalika kwaya hapa mbele kuimba ni njia moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ile kwaya nilikuwa nimeita ndio bado tunawasubiri. Awashiwe hiyo maiki tafadhali.
Mediterranean Central Church, Madam Makrisha. I want to recognize the presence of the Deputy Governor of Siaya County, Mheshimiwa Dr. James Okube. Karibu sana Mheshimiwa Nyamira, karibisha kabisa. I want to recognize the presence of the KCC Speaker, Mheshimiwa Emi Mikongo. Karibu sana Mheshimiwa. I want to recognize the host speaker, Mheshimiwa Mwamba Chitea. Karibu sana, karibisha wageni wetu. I want to recognize the presence of Nyamira County Women Representative Mheshimiwa Jerusha Mwamani, Mekarevisha Mwama County. Karibu sana Mwama County, BC County, Mheshimiwa Janet Wongera. Mheshimiwa Mabei Women Representative Gladys Wanga. Karibu sana Mheshimiwa. I want to recognize the presence of Mheshimiwa Janet Komenda, Mwama Madam, karibu sana. I want to recognize the presence of the Public Service Board yetu ya kaunti yetu ya Nyamira, kiongozi wa chairman Dr. Kereri pamoja na CEO Madam Animwasi. Karibu sana ninyi wote, mmekaribishwa na wageni mzima kaunti yetu ya Nyamira. Karibu sana ndugu za mwenda zake Mheshimiwa Honorable Governor Nyagarama, naona pale mzee Nyancha, naona Mayuya, naona wote wote, naona karibu sana na kisara zake family tayari wamechukua viti zao. Karibu sisi leo tumekuja kwa ajili ya kupoleza na nyinyi pamoja na Mwanyagarama zima family, tuna watambua kuwepo wenu hapa na ukumbusho
asante sana. Wangapi pamoja na mimi wanasema Bwana bariki kwaya ya Tete SDA Church. Nione kwa mkono tafadhali, wangapi pamoja na mimi? Bwana Yesu awabariki. Basi kuombolezaji wenzangu kwa ujumla, tunaendelea kuwashukuru kwa sababu mmeonelea ni vyema mwe hapa. Bwana awabariki kwa kuja kuomboleza pamoja na sisi. Naomba kuwajulisha tu wageni wachache. Najulisha kwamba kuna kwaya ya Ebeneza ya Iguta. Tafadhali muendelee kujiandaa, mujipange hapa mbele. Tukimaliza matangazo haya kutoka kwenye mimbari hii, mutashukuru Mwenyezi Mungu kwa wimbo. Ebeneza ya Iguta Church Choir, tafadhali mje mjipange kwenye sehemu ya kulia mkono wangu hapa, ili tumshukuru Mungu kwa wimbo pamoja. Wageni hao wafuatao wako pamoja na sisi. Kutoka Kisumu tuko na gavana wetu His Excellency. Kutoka Kisii gavana wetu ambaye tena ni chairman His Excellency James Ongwae tayari yako na sisi. Kutoka Homa Bay County His Excellency Governor Cyprian Awiti tayari ako pamoja na sisi. Kutoka Siaya County gavana wetu His Excellency Colonel Asanga mzee wetu tayari yako ndani ya ukumbi. Kutoka Kisumu County gavana wetu mpendwa His Excellency Professor Anyami Nyongo tayari amefika kuomboleza na sisi. Kutoka Western Vihiga County gavana wetu mzee Wilberforce Otichiro His Excellency ako pamoja na sisi. Kutoka Bomet County gavana wetu His Excellency Dr. Hirali Barchok tayari amefika kuomboleza na sisi. Pia tuko na naibu gavana ambayo tayari wamefika kwenye ukumbi. His Excellency Dr. Uwili yuko pamoja na sisi kutoka Kisumu. Na pia His Excellency Dr. Okumbi kutoka Siaya County ako pamoja na sisi. Wageni ni wengi na wengine wako njiani kuja. Waombolezaji wenzangu, tunachukua nafasi hii kumshukuru Mungu na wageni wote ambao tayari wamefika wakiongozwa na magavana wetu mbalimbali. Tunawakaribisha na kuambia kwamba Bwana Yesu awabariki kwa sababu ya kuja kutufariji kutokana na msiba ambao ushatukumba kwa kumpoteza gavana wetu mpendwa Mheshimiwa John Obiero Nyagarama. Kiro, tafadhali kama wageni wamefika tujulishe. Kwaya nilikuwa nimewaita, tafadhali Ebeneza. Ebeneza hatuna muda. Kama Nyaigwa SDA kwaya pia imefika, tafadhali Nyaigwa SDA Church kwaya, kama mmefika, tunaomba kwamba mje hapo mbele. Samahani, pia ndani yetu nimejulishwa gavana wetu kutoka Bungoma His Excellency Wangamati pia amefika. Na pia tuko na CEO wetu wa Lake Region Economic Block Abala Wanga pia yuko na sisi kwa kuja kuomboleza pamoja na sisi. Hizo kwaya ambazo nimeita, tafadhali mje kwa haraka. Kwaya zingine mjipange hapo, nikimwomba ndugu yangu Kirwa atujulishe wageni wengine ambao tayari wamefika kwenye ukumbi. Mnakaribishwa nyote. Thank you my brother MC Bwana Sirwa. We are still receiving more and many visitors with us, and I want to recognize the presence of our host speaker Mheshimiwa Mofa Titeya. I want to recognize the presence of the Speaker Kisii County, Mheshimiwa David Kombo. I want to recognize the presence of the host,
women representative Mheshimiwa Jerusha Momanyi, want to recognize the presence of the women representative Kisii County, Mheshimiwa Janet Mwira. Want to recognize the presence of the women representative from Homa Bay County, Mheshimiwa Gladys Wanga. I want to recognize the presence of Mheshimiwa Janet Komenda from Mirango, na Mheshimiwa Wengi MCs from both counties, TCs from every county that come with us, Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Deputy Governor, what are we going to do with the family? I can see Mori, you can be prepared for a song as we continue with the Negwa. Karibu. Negwa SPA, Church Choir, tunawasubiri, hawa wanaongozwa na Rachel Vesburi. Kundi wa mitambo tafadhali, Nyengwa SDA tunawangoja. Tunangoja wimbo wao huo. Karibu Mori na wimbo wako.
DJ, tafadhali tupate CD moja kutoka hapo, kama unaweza kuweka wimbo wa Maureen, tuweke wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Baba alikuwa ananipenda sana, muda mwingi amekuwa akinipromote, akinipata kwa matanga, ananunua CD zangu zote. So nataka kumulilia na wimbo ambao unasema baba nichungie watoto, Mungu aweza kufariji familia na awatie nguvu kwa mwili wake. Nipatie wimbo tafadhali DJ. Karibu sana, ni utachiu popote muliko, na wawo muja pambele pamoja na Nyawoka, nawe chair West Mugrango podium party, na kukaribisha sana wa viongozi wetu. Ningewakumbusha kwamba tuko na watu wa Red Cross, maafisa wetu wa Red Cross pamoja na maafisa wetu wa afya kutoka kaunti ya Nyamira,
wakiongozwa naye Dr. Ombati wako pale nje. Chochote kitakachotokea watu kusilai kwa na shida kidogo kidogo, tafadhali tuweze kuwa consult na inaomba mwe karibu nasi. Nyaiguta Tune, sijawaona hapa mbele. Ebeneza, sio Nyaiguta, niambiwa ni Ebeneza. Tafadhali tufanye haraka pamoja na ile kwaya nyingine. Ebeneza, karibu sana. Karibu sana Ebeneza, tupe tune yenu. Wote kuanzia sasa tutaanza rasmi programu yetu ya siku ya leo. Kwa hivyo wageni wote ambao mmefika, watu wanaendelea kupita kati ya wageni, tumesimamisha kusalimia wageni wetu kwa sababu ya protocols za COVID-19. Hebu tukaheshimu hilo, kwa sababu hatuwezi endelea kusalimia wageni na tuna shida ambazo zimetukumba. Kwa hivyo tuutii na tuheshimu, na yeyote ambaye unaona kiti karibu na wewe, tafadhali chukua kiti ukae ili tuweze kuwa na usalama katika shughuli nzima ya siku ya leo. Inyemeneza, are you ready? Abanyangongo. Abanyangongo. Oh, Abanyangongo ni combination of goofy artists. Hapa ninaona Otiso akiwa mbele ya mic. Karibu sana Abanyangongo. Chapa kitu, alafu nitubariki. Karibu sana. Tuweke Abanyangongo hapo. Yeah.
Thank you wapi amina yao. Ili shirika kubwa la waimbaji wetu kutoka kwa Gusii wote wamekuja pamoja kwa ajili ya kutumbuiza. Kiwa tutapata nafasi tukiwa mwili wa mwenda zake umefika hapa, basi tutapata nafasi ya kuwaita tena muje mtuimbie wakati ukipatikana. Basi tunapoanza kuingia katika programu ya kanisa, ningewaita Tente SDA kwaya kwa ajili ya kutuasha ili kuingia kwenye programu ya kanisa mwili tu utakapokuwa unaingia hapa. Asante waimbaji wetu wote ambao wameshiriki na kufanikisha sherehe nzima ya siku ya leo, na tunawakaribisha sana kwa kufanya sherehe hizi kuwa sabanaka kabisa siku ya leo. Ninyi mmekuwa baraka, ninyi mmekuwa furaha tangia jana, tangia tupata msiba huu. Waimbaji wamekuwa pamoja nasi kwa wingi, shughuli yote umeifanya kuwa ya furaha kabisa. Hata kana kwamba tulikuwa na shida kabisa, mmefariji mioyo yetu, mmeifanya tumekuwa tumetulia, na hiyo ndio tunaomba zaidi. Wachungaji wetu ambao wamekuwa pamoja nasi tangu shughuli nzima imeanza, tunawaambia asante na tunawashukuru kila mmoja ambaye ameshirikiana pamoja nasi. Mioyo yetu ya MC hapa mbele tunawapenda na tunasema Mungu awabariki sana, kwa sababu mmefanya shughuli nzima ya gavana wetu mwenda zake kuwa ya fanaka kabisa. Mwili umewaziri hapa, ndege ilikuwa imembeba mwenda zake tayari imetua, na dakika yote kuanzia sasa wanaingia mwili naingia kwa kuongozwa na magavana wetu, watakuwa wamebeba ili kumzinikiza gavana mwenzao. Na bunda tu watakapokuwa wanaingia kwenye ile lango jukwaa ama hema lote, watu wote tutasimama juu kwa ajili ya kumheshimu gavana wetu. Watakapokuwa wanaingia, watu wote tutasimama, waombolezaji wote tusimame, tumupe gavana wetu heshima zake anazostahili. Naona familia tayari wamefika kwa ajili ya shughuli ya namna hiyo. Asante kwa sababu ya shughuli hiyo, na sisi tunafurahi kwa sababu ya kuingia Tente na mimi mmefika. Karibu sana. Tunakumbushwa pia kwa heshima, kindly take your hand and touch your mask. If you are seated next to someone who is not putting his or her mask rightly, kumbushe tafadhali aweze kuvaa mask yake vizuri kwa sababu ya hali ambayo tulivyo. Tunakumbushwa pia mazishi hii itaenda live on Citizen TV pindi tu tutakapoanza. Waambieni marafiki, jamii pale popote walipo waweze kutazama na kufuata mazishi haya moja kwa moja Kenya kupitia kwa runinga yetu ya Citizen. Ya tatu ni kuwa tafadhali that you speak as per the arrangement. Thank you.
hamuna kazi, tafadhali mtoke wote, kila mtu aende, tunabakisha magavana peke yao hapo. Kwa hiyo raili kama anataka duka hapo anye duka atira sio kwa tikawa kama na duka wewe hapo na MP na hapa kinyoria pale kaina ne family kwao kwao sasa ni kama anataka duka hapo mwa ya mwa karanse ya gani baba ni tira ma ni to wewe sio ni kama kwao sasa kwa kesho ndio kamera bali mwa karanse tema wala kama umeketi kwa viti tafadhali tusipangue. Tumepanga hiyo viti kulingana na sheria ya social distance. Namba 2, usitoe barakoa yako. Tuweza kuruhusu mask. Tafadhali uvae mask yako kila wakati utakapokuwa katika mkutano huu. Mwili utakapoingia itaongozwa na familia, kisha mwili itafuata, na kando kando ya mwili kutakuwa na magavana ambao watakuwa wanatembea pamoja na mwili na viongozi wengine watafuata. Kwa hivyo kama hauna kazi, kuna watu wamesimama kule nje pande zingine, tafadhali ingia ndani upate mahali pa kuketi, kwa sababu tutakapokuwa tumekuwa full capacity hatutaruhusu mtu mwingine kuingia hapa ndani. So kama hakuna kazi yako iko nje, tafadhali utafute mahali uketi. In addition to what the chairman has said, kuna wale wameketi viti za mbele hapa. These are designated seats. Tafadhali kama umeketi kiti na wewe sio mheshimiwa, wewe sio governor, sio deputy governor, please peana nafasi so that wale wako tumewekea waketi hapo. Tafadhali naomba. Tupatie huo wimbo tafadhali. Wageni wetu wanapoingia, vile ambavyo wakubwa wetu wamesema, tuchukue tahadhari hiyo. Wananchi tunawakumbusha kidogo tulije. Karibu sana our interior CS Dr. Fred Matiang'i, karibu sana na jinsi kwamba uko nyumbani. Tunashukuru Mungu kwa kuwa umeongoza jopo la serikali kuja kuomboleza pamoja na sisi. Waombolezaji wenzangu, tunachukua nafasi hii kuwakumbusha kwamba wote ambao wako nje, tafadhali tuingie kwenye ukumbi na tuchukue nafasi zetu, na tusipangue viti vile ambavyo vimepangwa, hivi ndivyo tutakavyoketi. Mwili wa gavana wetu utaongozwa na familia, kisha mwili wenyewe kando yake kutakuwa na magavana wetu wote pamoja na waheshimiwa wengine wakiusindikiza kuja hapa ndani. Kwa hivyo nitaomba wote ambao tuko kwenye ukumbi tunyamanze, na tuimake sure kwamba sote tumevaa barakoa yetu vile ambavyo inahitajika. Tafadhali wale ambao tumesimama kwenye ukumbi, nachukua fursa hii kutukumbusha kwamba tuchukue viti vyetu, tukae tukingoja ili tuelekezwe. Kuna waombolezaji wenzangu wengi ambao wako kule nje. Tafadhali tunaomba kwamba muingie ndani, mchukue nafasi zenu, kwa sababu wakati wote kuanzia hivi sasa tutaanza ibada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya nafasi aliyompa na bwana gavana wetu mpendwa ambaye alishakwisha lala, Mheshimiwa John Obiero Nyagarama. Kwa sasa hivi naomba kwamba tukimie, tusikilize kwaya yetu hii wanapomshukuru Mungu, na nitaomba kwamba gavana wetu mwili wake utakapokuwa unaletwa kwenye ukumbi huu, sote tutasimama kupeana heshima. Kwaya ikiendelea kuimba, kwaya yetu ya tenda, tafadhali ule wimbo wetu DJ, tupatie wimbo. Achele wimbo,
all night.